Je, kidogo huko Kwale amepata ufadhili kutoka kwa mhisani wa kaunti ya Mombasa na kumnusuru na ndoa ya mapema. Hii ni baada ya msichana huyo kuhitimu mtihani wake wa darasa la 8 na kukosa karo ya shule ya sekondari licha ya kufaulu katika mtihani huo. Fatuma Kwakwe Mongo ni binti aliyepata alama 400 katika mtihani wake wa darasa la 8, ila hali ngumu ya maisha ya nyumbani ilisitisha azimio lake la kujiunga na shule ya sekondari ya Butere. Msichana huyo mwenye kiu ya elimu kutoka Kwale, mwenye ndoto kubwa maishani, alinusurika na juhudi za babake za kutaka kumuoza. Mimi nilisoma kwa shida ndivyo kwa primary, na kwa sababu hizo shida ndo nikaamua nifanye bidii ili niweze kuachieve goal yangu. Lakini after the exam nikakuwa nimepita, nyanyangu alikuwa hana uwezo wa kunipeleka shule, na sasa nimepata fadhili Mombasa Cement. Ningependa kuwashukuru kwa sababu hao ndio watu ambao wamevalue education yangu. Binti huyo amekuwa akilelewa na nyanyake Dama Tsuma baada ya kutoroka kwao kufuatia jaribio la babake kutaka kumuoza akiwa darasa la 3 na mwenye umri wa miaka 10 tu. Dama anayethamini elimu licha ya kutoenda shule alilemewa kumlipia karo mjukuu wake kufuatia hali yake dhaifu ya kiafya ambayo ni kikwazo katika biashara zake. Mimi nimeenda nikimpata ile hali, alikuwa bado ni mdogo. Na kune kwao ni kuza watoto wasichana, kusomesha hawasomeshi watoto wa kisichana. Mtoto wa nyaka 10 kune ni akwe yuko kwa bwanake. Hata wavulana ndo wanasomesha, wanasema watoto wa kike kazi yao ni kuozesha. Mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Havila, Bwana Eric Kai, amesema kuwa alimfungulia babake binti huyo mashtaka baada ya kujaribu kumuoza tena, hali iliyomfanya Bidama kupata haki ya kumlea binti huyo. Tulipoangazia hili jambo, ndio Mombasa Cement wakajitokezea, wakatupigia simu na wakakuja. Na tunashukuru Mombasa Cement kwa sababu wamemchukua Kwekwe full scholarship ya 4 years. Tayari wamemwachia pesa ya shopping na wameniambia fee watalipa. Kilio cha Fatuma Kwekwe hatimaye kilisikika na kupata mfadhili aliyejitolea kumlipia karo hadi atakapohitimu sekondari na usimamizi wa kamili wa mahitaji yake yote ya shule. Nikiripotia KUTV, jina langu ni Manal Shami. Na sasa tuingie katika ulingo wa siasa ambapo viongozi wa muungano wa One Kenya Alliance